Ni vitu za kuhifadhi na kufaidika nazo na kupitia Maasai Olympic hafla ambayo imefanyika leo tunakuza talanta, tunadumisha mila, tunahifadhi wanyama. Na kwa hivyo hizo mambo matatu ndio lengo ya hafla hii. Tungependa kusisitiza pia kupitia hii kutunza wanyama na kuweka mila na kukuza talenta vijana wetu wanaweza kufaidika sana na talenta hizo inaweza kufanya community hii ichangie katika taifa letu kama community ambayo iko na athletes vile tunaona North Rift vile wanafanya. Kama serikali ya county tunaungana nao, tunasupport wao na miaka zijazo tutakuwa tunaweka pesa ya county katika kukuza talenta hizi na kueneza injili ya kuhifadhi wanyama na kuomba watu wadumishe mila kwa sababu mila ni muhimu. Kwa hivyo hiyo ndio sababu ya hafla hii. Mwambe asai na ile akati ya samani ni tofauti zaidi. Akati yangu mimi nimekaa mnamrani. Nimeenda ile mahali naenda kutafuta ile simba. Hata mimi nimeoa hiyo simba mbili. Ni jina yangu ndio anaitwa mengarini ya simba. Makaa, naona nimepoteza hiyo nje. Kwa kijana yangu naitwa Altwati. Mimi ni mwalimu yake, nimehudumia, nimeomba hapana huwa hiyo simba, hapana kupigana na ndefu, hapana kupigana na mbogo, anakaa simba na ndefu na wanyama wote ya pori ni mali yetu. Mimi nimeshikana na serikali KWS, Big Life, kwa ngosi kutoka rais, gavana, bunge, kansela, kwa kiongozi ya kuburaje sakati hiyo sio asai ya mashambani. Nimeshikana yote, mimi ndio nimeweka hiyo mkutano, nimeeleza vizuri hii ndio njia. Hii watu wanakuja kwa ng'ambo, wanakuja kwa ndei. Hakuna mtu anakuja na simba, hakuna mtu anakuja na ng'ombe, hakuna mtu anakuja na ndefu. Yote nakuja na gari, nakuja kuangalia ile mali yetu, wanyama, kwa ng'ombe, kwa watu. Mimi nimeona, nimesikiria zaidi wanyama yote ni mali yetu, mali ya community ndio yanaajiriwa hiyo watu, kwa kijana, wasijana na mwasia moja moja.